Napenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kushirikiana na taasisi zote za dini na kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kwenye matukio yote yanayoandaliwa kwenye dini zetu na taasisi zetu, kwa sababu dini ina mchango mkubwa kwenye uongozi wa serikali yetu. Mashindano haya ni mfano mzuri wa namna ambavyo jamii yetu inavyothamini elimu na maendeleo ya vijana. Na kwa hiyo basi nitoe wito kwa jamii yetu kwamba ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba viongozi, wazazi na walimu tunaunga mkono jitihada za taasisi hii inayoendesha mashindano haya, ili waweze kumudu kuandaa kila mwaka, waweze kuwatengeneza vijana kutoka madrasa mbalimbali na kuwaleta hapa kuonyesha uwezo wao. Haya yote tunazungumza kwa sababu tunajua vijana hawa katika safari yao kumtumikia Mwenyezi Mungu inakwenda na msingi imara unaoimarishwa kupitia mashindano haya. Na kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakumbusha vijana wetu kwa mafanikio yenu hayaishii hapa pekee, bali ni mwanzo wa safari kubwa ya kiroho, elimu na huduma za jamii. Katika jamii yetu, vijana wengi wenye elimu na maarifa ya dini wamekuwa ni nguzo muhimu ya ustawi wa maendeleo. Vile vile tunatambua kwamba imani imara ya kidini hujenga jamii yenye maadili mema, lakini pia inajenga huruma, tabia ya kujitoa, ufanisi katika kazi na upendo wa dhati kwa ujumla kwenye jamii. Mashindano haya yanatoa fundisho ya malezi bora ya vijana wetu kutoka kwenye familia, hasa kwa vijana wote wanaohifadhi Qur'an tukufu. Mashindano haya ni mfano mzuri wa namna ambavyo jamii yetu inavyothamini elimu na maendeleo ya vijana. Na kwa hiyo basi nitoe wito kwa jamii yetu kwamba ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba viongozi, wazazi na walimu tunaunga mkono jitihada za taasisi hii inayoendesha mashindano haya, ili waweze kumudu kuandaa kila mwaka, waweze kuwatengeneza vijana kutoka madrasa mbalimbali na kuwaleta hapa kuonyesha uwezo wao. Swala mmomonyoko wa maadili, ninaomba sana viongozi wa dini, wazazi na walezi wa vijana wetu, tuendelee kulifanya na kulizungumza na kulichukulia hatua swala mmomonyoko wa maadili kuwa ni ajenda ya kudumu. Viko viashiria mbalimbali kupitia matendo mbalimbali ya mmomonyoko wa maadili katika jamii. Ni jukumu letu sisi viongozi wa dini kupitia nyumba zetu za ibada kuwahubiria Watanzania, kuwatahadharisha Watanzania na kuwasihi Watanzania kutotenda mabaya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Endeleeni kukemea vikali kabisa vitendo vyote ambavyo ni kinyume na maadili ya dini na utamaduni wa Mtanzania.